Sarah Obama aliombolezwa kwa namna mbalimbali, huku baadhi wakiomboleza kwa namna za kitamaduni katika jamii ya Dholuo maarufu Gweyu. Nje ya boma lake, jamaa wa karibu waliandaa sare maalum ambazo zilitumika kufungia mwili wake. Huku hayo yakiendelea katika boma la mwenda zake, maafisa wa polisi walikuwa wanashika doria nje na kuweka vizuizi kuzuia umati wa wakazi waliokuwa wanataka kuingia bila mwaliko, kwa nia ya kuhakikisha kanuni za kudhibiti corona zinazingatiwa. Sherehe ilianza rasmi baada ya kuwasili kwa ujumbe wa serikali ukiongozwa na waziri wa masuala ya nje Rachel Omamo, gavana wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o na mwenzake wa Siaya Cornel Rasanga. Waliozungumza walimtaja marehemu kama mama aliyejitolea kusaidia wasiojiweza katika jamii na aliyehimiza umoja katika familia. Huyu mama amekuwa mama, ni kama niweza nikasema alikuwa ni ngazi ambayo sisi tumetumia wengi wetu, hata ngazi tuliyotumia kuwasiliana na nchi ya Marekani. Rais Uhuru Kenyatta aliyewakilishwa katika mazishi hayo na waziri Omamo alituma mchango wa shilingi milioni moja kwa familia hiyo. Rais Kenyatta alimtaja Sara kama nguzo kuu iliyogusa nyoyo za wengi wasiobahatika katika jamii. Mama Sarah remained accessible and interacted freely with persons from all walks of life. Kwa upande wake, Gavana Nyong'o aliomba serikali kuligeuza boma la marehemu kuwa kituo cha turathi za kitamaduni kwa heshima ya Sarah Obama aliyeishi kwa miaka 99. Let those great things not be forgotten, but those of us who are blessed to live after her, build on them and make them even greater. So we shall be supporting those particular children, and we shall be supporting any other project that Mama Sarah had. Yes. Welcome everybody here, and thank you very much. Malik Obama, nduguye aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama na mjukuu wa marehemu, alilemewa na majonzi alipokuwa akitoa hotuba yake. Hatimaye mwili wa mwenda zake uliofungwa kwa vitambaa vyenye rangi angavu ulizikwa kando ya kaburi la marehemu Hussein Onyango. Huko Kusa, NTV. Malik Don.